παπάνε. Κούλα φωνεφόνε. Έτσι ο Γκάλι. Κούλα φωνεφόνε. Acha tuona anaona ni kama inaweza kumnyonga. Eh, mgeni wako mara ya kwanza unamkaribisha kwa furaha. Shangilia yeye. Shangilia Yesu kwa ajili ya haja yenu. Amen. Kwa hivyo bibi amekaribishwa, amekuwa mwenyeji. Tuone naye vile atakuwa anakaribisha mzee akiingia nyumbani. Hapo sasa, si ndio? Haya. Kazi kwako. Bwana asifiwe. Mwisho kali. Chunga y simoño. ¡Sanguinia, yes! Amigla, que fue una buena muerte, y si se lo mucho, un hijo. ¡Sí, pues, sanguinia, amén! ¡Amén! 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 So, tu ametuonyesha nile watakuwa wanakaribishana kwa nyumba, si ndio? Na bila shaka itakuwa nyumba ya furaha. Si mnaona tu? Si hata nyinyi mmenisaidia kuona. Kwa hivyo tuwasaidie, tuwabariki Mungu akaweze kuwasaidia kwa ndoa yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ella va a sangre por pues para macho y le van a fumbo. En día con la bumbu. Te va a pagar que te va a andar. Allá va para macho y le. Para eso, si pibe. Para si pibe. Para ir con un ataque o te ve, pole pole o willy. Watafute mahali, wazazi, wa mtoto wetu Amos yuko. Wakawapeleke, washike hii sahani pamoja, waonyeshe vile watakuwa wanakaribisha wazazi wao, na tuanze na wazazi wa Amos. Bwana asifiwe. Bwana gospel singers. Mose la ibiti la kama Bwana gospel singers. Tuwekewe USB, tuwekewe USB. Kwa hivyo, tushukuru Mungu kwa yale ambao tunaona yakiendelea, na hivyo ndivyo watakuwa wakikaribisha wazazi wao wakati watakuwa wanawatembelea nyumbani kwao. Bwana asifiwe. Si tunapenda wazazi wetu. Eh, wakikuja tunawakaribisha na furaha na itakuwa baraka. Bwana asifiwe. Itoshee tu hapo. Toshe tu hapo wengine watapewa. Tafadhali turudi huko. Watafute mahali kuna wazazi wa Reverend Susan. Waweze kuwapatia pia jinsi vile watakuwa wakiwakaribisha.
Asanti. Kifika tu hapo mwisho, utarudi hapa. Tutaendelea na wengine baadaye. Wale mnaweza